wamekuwa tayari na sari zao, kwa hiyo wanataka kuingia sasa kwa mbwembwe mpya. Wamama walienda kuchange na sasa hivi wako kwenye aina ya sare, kwa hiyo wanataka kuingia na mbwembwe. Tuwakaribishe kwa wima, kwa shangwe na kwa vigelegele. Wamama oye! Wamama oye! Wamama karibuni, karibuni, karibuni sana. Karibuni tena DJ. Wamama hao, wamama hao. Tunawakaribisha wamama kwa shangwe, kwa vigelegele, kwa nderemo na kelele nyingi. Karibuni sana wamama. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wape maua yao wa mama, wape maua yao, wape shangwe zao, wape vigelegele vyao, wape makofi yao, wape pwepwe zao, piga kelele. Baki ya Mungu, una baki ya Mungu, una baki ya Mungu, wa milele milele Bwana. Baki ya Mungu, una baki ya Mungu, una baki ya Mungu. Leo umewaka milele milele baba.
Babondo Idaho. Kumekucha. Vou colocar pai no piano, Maria.
maua yao jamani. Kumenoga, kumenoga, kumenoga. Baada ya wimbo huu tunamwalika mama sekretari, mama katibu, kwa neno la shukrani. Mama katibu ajiandae, mama sekretari, mama sekretari, mama sekretari ajiandae kwa ajili ya neno la shukrani. Mama sekretari ajiandae kwa ajili ya neno la shukrani. Akimaliza mama sekretari kwa ajili ya neno la shukrani, anaingia mwenyekiti wa kamati kuu kwa ajili ya neno la shukrani. Akimaliza katibu wa wamama, anaingia mwenyekiti wa kamati kuu kwa ajili ya neno la shukrani. Kumekucha jamani, kumekucha jamani. Kumekucha wa mama, wa mama oye! Wa mama oye! Wa! Mama makilo vetwe, mama makilo vetwe, ma number one vetwe, ma number one vetwe.
moto umewaka kwa mwenyekiti hapa. Mama sekretari, mama sekretari, karibu kwa ajili ya neno la shukrani. Mama sekretari, karibu kwa ajili ya neno la shukrani. Akimaliza mama sekretari, anaingia mwenyekiti kwa ajili ya neno la shukrani. Wa mama mpo. Wa mama oye. Halali mtu leo. Halali mtu leo. Cameramene, agency, and oh, no, nani?
DJ kwa kweli wametusaidia sana. Pia tunakwenda kushukuru kamati ya vijana. Kamati ya vijana haikutuachilia kabisa. Kwenye mikutano yetu ya live ya kwenye simu kila siku mpaka mwisho wa fete michango yao tumeipokea. Vile vile tunawashukuru, tuwashangilie kwa vigeregere. Pia tunakwenda kushukuru wamama wote bila kuchagua. Wamama wote kwa kweli wametusapoti sana, tena sana. Pesa, kimawazo, vyakula, wamama wametusaidia kabisa, tunawashukuru. Tujipongeze kwa vigeregere. Asante sana na washukuru. Nakaribisha mwenyekiti wa kamati kuu kwa neno la shukrani. Karibu. Tupige makofi kwa ajili ya mwenyekiti. Aida oye! Aida oye! Boizi oye! Tulipasi oye! Aida tunaweza! Babo tunaweza! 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 Sawa kina mama, ndugu, marafiki, kamati kuu ya wamama, kamati ya vijana, kamati kuu, wageni wetu, nimesimama hapa kwa furaha kubwa. Kwanza nasema shukrani kwa wote waliofika kushiriki pamoja nasi. Lakini nataka niseme neno moja tu la kibembe. Kwa mwana ino be amulila na vongele lana ake nombaka luu aki wa moto emu. Ibochwa. Kwa vivo. Napenda niseme kwamba kamati moja ambayo inaunga wamama na kushiriki pamoja nao ni kamati kuu ya wamama wa Bondo Aidao, ambayo inaongozwa na mwenyekiti mama Mwashamba Msambia na Tabisa Elerwa. Wamama oye! Muendapo wageni wetu, mjue kwamba hii ndo kamati kuu ya wamama Babondo Aidao. Ebondo oye! Pili, napenda nishukuru mzee Denia Kulasimame. Nimshukuru kwa sababu yeye ndo chairman wa sherehe hii. Makofi mengi kwa Deni. Lakini pia napenda tujipongeze wote kwa sababu nyumba kama tele ya numiana tamone nima na ichewa ya achima. Nani mbaka tamuli machana, mata kiwuchubwa aya. Asa kama nyumba tamuli aya, iki nyumbu kiwubwa ya achima. Nyumba oye! Sasa! Becho tiba baba! Tonga beno obo o! Oshere yenu, yale wii marxe. Nato eke, uibeka mchunge. Bamama oye! Kwa bibo, etuila kamati kuu, tunapenda kusema kwamba tutasimama nanyi mpaka mwisho wa uongozi wenu. Lakini pia tutasimama kwa kikundi ambacho kitakachotokea kuvuruga uongozi wenu. Wamama oye! Lakini pia
tutajiongeza na kuhakikisha kwamba wamama wote ambao wako umri zaidi ya miaka 50 waendapo pale immigration pale wapate uraia bila tatizo, kwa sababu lugha inasumbua kina mama. Pia tutafanya mchakato kuhakikisha kwamba angalau wale ambao wanafanya hawafanyi kazi wanapata hata msaada wa chakula. Wamama oye! Kwa hivyo tunaomba akina mama vijana tushikamane, tusimame imara ili Idaho yetu iwe imara kama wana wa baba umoja. Umoja oye! Kwa hivyo tusiterereke kwa hiki wala lile, kwa kikundi chochote kile, tutasimama na kuwajibika. Na kisha hapa tutawajibisha vikundi vingine ambavyo vitakuja kuharibu uongozi wa kina mama au uongozi wetu. Kwa mama oye! Oh, mama oye! Aida oye! Tunajua ushiriki na ushikamano wa wamama ambao wanaishi bila baba zetu. Tunasema ongera kwa misaada yenu na ushikamano wenu pamoja nasi. Wamama oye! Aida oye! Asante sana. Kwa tupige makofi kwa ajili ya shukrani ya mikoji. Tunatoa dakika moja kwa mama kiongozi kwa ajili ya shukrani. Jamani, sherehe oye! Sherehe oye! Na mimi nilipenda nisiwe mnafiki kwa sababu nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo. Naenda kushukuru wa mama wote ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzo hadi sasa, kwa michango, kuwajibika kwenye vikao, kutupigia simu, kutupatia mawazo. Naenda kuwashukuru sana sana sana. Na sina kitu cha kuwapa, ila ninachoomba tuendelee hivi mpaka mwisho wa muhula wetu, hadi tutakapofikia kuchagua muhula mwingine. Asanteni. Makofi mengi, makofi mengi. Sasa ni nafasi ya MC anataka kufanya kazi, na kazi ambayo ninataka kuifanya ni kazi rasmi ambayo nimepewa na mamlaka ya uongozi. Na mamlaka hayo ni ya kupokea wageni. Nataka nipokee wageni. Wageni ambao wameingia Marekani hivi karibuni, ambao wana siku chache za kuwa wenyeji hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye anajua bado ana muda mchache sana hapa, ambaye yupo katikati yetu, anaweza kusimama. Na wakati atakaposimama atataja jina lake na mahali ambapo bado anakaa, au ni kwa muda au ni makao ambayo tayari amepata rasmi ambayo amepewa. Kwa ufupi tu anaweza akatutajia hayo mambo muhimu na akakaa chini. Kwa hiyo samahani sana wageni wote ambao nimetaja kwa staili hiyo waweze kusimama. Wageni wasimame.
Ebondo oye. Beto bakeni. Bose bato oto mboka. Ba eli muishi. Aweto a hoteli. Ba shipata manafasi. Ba ne imana. To karibishe ebo. Na ba yungo uo. Tuti muke na emosi. Osa mu eke mu imane. Beto bakeni. Mze seti imana. To karibishe. Mama olia imana. To karibishe imane. Imane tu mukaribishe unuwase. Imane muiwa tu karibishe venu. Imane mucho tu karibishe bakeni. Habari za jioni. Mtanisamea mimi sijui kibembe. Ila nakisikia. Kwa majina naitwa Ivoni na Kabo Izi. Makerelesho. Wa mama oye. Ire ni kubutibwa set bongwa. Na saka Kongo. Na lola nu mwechi wa umi na omo mwisho. Ndiru na shiva na mieche satu na suku umi na chibele tibi ni mobala. Nile anu abo izi na changa na familia na wane machi i sekretari ule ule anu. Wa mama oye. Ngome na nikubuchi walo ilalia na achwa kambia Nyarugusu na nile moteli. Wa mama oye, sherehe oye. Na nunge nikubuchi po china iliza zaina nile miana nabu ize. Ba mama oye. Ilo china ikibuchi wa Bushiri mto ni mukanda wa mere malu wala atunza. Ba mama oye. Na nungo matina ikibuchi wa Asia ni miana boizi Magnolia. Ba mama oye. Inonge nikibuchi wa Domitila Masoka. Na achwa Nyarugusu. Lakini nikokanda boizi. Magonoria. Inikia. Wa mama tupo. Ya kwa majina naitwa Elize. Mi nakaa downtown hapa boizi. Tuwapigie makofi wageni wetu. Makofi tena kwa wageni. Kwa niaba ya MC na mimi niseme karibu sana wageni. Tunawapenda. Na hili ndilo kundi ambalo mnaloliona ndio kundi la wamama wa Babondo Idaho. Mengine ya ziada sidhani kama yana la ziada. Wamama oye. Wamama oye. Wamama mpo. Kwa dakika chache bila kupoteza muda tutamkaribisha mratibu wa vijana, kiongozi wa vijana. Ana risala fupi ambayo atakayotoa na yeye. Karibu sana. Makofi kwa kumkaribisha. DJ ana chemsha vitu alafu Wa mama oye.
Sherehe oye. Aidao juu. Napendeza sana wa mama. Leo ni siku yenu. Kabla sijaendelea na hotuba yangu, ningependa ku watambulisha kiongozi wetu kwa idara la vijana ambaye tumemtambulisha hapa alikuwa hajaingia bado. Ningependa mfahamu kwa majina yake na kwa nafasi yake. Na yeye ni Fidel Frank. Yeye ni mshauri wetu wa nne. Saa ambazo tulikaribisha kamati yetu walikuwa bado hajaingia. Ningependa upongeze mkutano kwa namna hivi. Wa pili ni dada yetu aitwaye kwa jina la Furaha Seti. Ikiwa mnaona ukumbi huu unapendeza, vitu vyote vimeandaliwa kwa ubora zaidi, ni kazi yake yeye. Tumpigie makofi tafadhali. Ningependa asimame pia. Yeye ndiye protokoli wetu. Asante sana dada. Na ningependa kusema kwamba na sisi idara la vijana, sherehe oye, tulikuwa na mpango wa kuandaa sherehe yetu mwezi wa 3 tariki 24, lakini kwa sababu wa mama zetu wametangulia kabla yetu, tukaona kwamba mti mmoja ambaye ni Mbembondo, lakini mama ni tawi na sisi vijana ni tawi, tukaona kwamba mti mmoja hawezi kuwa na sherehe mbili kwa mwezi mmoja. Tukaona kwamba yetu kwanza tukenso, kisha tutapanga kwa wakati ujao. Kwa namna hivyo tariki 16 za mwezi huu mahali African Community saa 10 kamili tutakuwa na mkutano wa vijana. Watu wote, kijana ni mtu ambaye anaanzia miaka 45 kuja hadi miaka 18. Ikiwa wewe una umri kama huu, unakaribishwa African Community bila kujali umeolewa au una kiwango gani cha watoto nyumbani kwako, wewe ni kijana. Sherehe hiyo. Hivyo nitakwenda kusoma hotuba fupi ambayo imeandaliwa na idara la vijana. Idara la vijana, hotuba. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, vijana kwa ujumla, habari za jioni. Leo ni siku ya wamama duniani kote. Ni siku muhimu sana kwa wamama zetu wazuri na wenye ujasiri kwa kusubutu kuyafikia malengo yao na ndoto zao. Mama mpendwa, tambua ya kwamba furaha yako na wema wako uko ndani yako. Mwanaume hawezi kupa kile umeshakuwa nacho. Tambua ya kwamba hauna mipaka kuyafikia yale unayokusudia kuyatimiza katika maisha yako. Wewe ni kiongozi. Mwanaume hawezi kuongoza mtu aliye juu. Mwanamke ni mti wa mgongo katika maendeleo ya jamii. Mwanamke ana nafasi kubwa anayoicheza katika nyanja mbalimbali hapa duniani. Kama kuna kitu nimejifunza katika maisha yangu, ni nguvu ya kutumikisha sauti yako. Kwa hiyo mama zetu, tutumie sauti zetu kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu wa sasa. Sherehe oye. Kwa majina naitwa Ulonja Msenwa Abongela William. Mimi ndiye mwenyekiti wa vijana wa Babondo Aidao. Asante. Tunashukuru na tumpigie makofi mwenyekiti kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya. Wamama mpo? Wamama mpo? Wamama oye! Wamama oye! Sasa kinacho salia hapa ni wamama wote wasimame mahali walipo. Mahali ulipo, kama uko mama, simama. Kama uko mama mahali popote ulipo, simama.
Sasa kila aliyesimama aje hapa mbele. Kila aliyesimama hakikisha anakuja hapa mbele. Hivyo hivyo ulivyosimama unakuja hapa mbele. Karibuni huku mbele wa mama wote. Wengine bado wamebaki. Tunasema wamama wote. Leo si siku yenu jamani. Wamama oye! Wamama oye! Sawa kuna wamama oye. Tuna kitu kimoja ambacho tunataka tukifanye kama wamama. Na kuna kitu nataka nikiseme kwa sababu sisi ni wakongomani, si ndio? Hii ni siri na ndio maana nataka niseme pole pole. Sisi ni wakongomani. Tena majority ya sisi tuko wakongomani wa mashariki. Manake tuko wakongomani wa este. Ambako leo ndiko sehemu ambako damu ya wamama inamwagika sana katika aina zozote zile za mauaji yanayofanyika kwa ajili ya wamama. Na hii sherehe ambayo inarekodiwa hapa ni sherehe ambayo itaenda kuwekwa YouTube na itaonekana kwa ulimwengu mzima. Kwa yule ambaye atakayetaka kuingia YouTube ataifungua na ataiona wamama wa Babondo Aida walivyofanya sherehe yao. Ninataka nitufanye kakitu kadogo katofauti ambako labda wengine hawatakafanya, lakini sisi tuwe tumefanya. Mata, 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 mata
lula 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 mboga nisema kukende na lula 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 nisema lule kuzo minera mponze lula nisema lule minera mponze kwa kina na yo kina na mwoli nge chok Mamá, me traes
Ache. Yeah.
kimia. Utabaki ati ati ya kwangu ulipasi ngo. Sigotika kingai. Getting an LLC for your business doesn't happen. Sampembo ndai krandak. Restaurant Schengen chez Balendoy. Kode kobongwalanga. Mongo sana mbo. Rumba taratibu. Bila moto na nangobe. Sandoko zombi. Rumba taratibu. Rumba taratibu. Sefelisa yote. Nala mukia batungwe tana na koti sambara. Na buki sankilo bafle. Na maboko manga moko. Na baki pungu. Pungu misato. Bona ye. Olinga kabanya malwe mbaye. Sylvain Didier. Sua pecha kuyo na laki. Très fort, les boss. So qui exlava, mon yem qui s'accate. Pénamitia mon bois, champi, bolafa. Quata rica, et non y'a pas un besoin, caresse. Y'a l'obo kumbenga. Mignonne l'inga malo, vina na kuya kota langa. Nickel. Batane la kama kotita pierre rouge, y'a l'obo. Maître Israël Matoné, yoga le qui n'a pas sur la. Yo za vraiment, na linia yaba, bibo, choyo vivant, jibé mindia, jibé bolia. A to bombie longi, lo colonne, bamba et sa. Y'a parke, y'a verungao. Bongo la vinangana, seconde moko, tanda ma boko. Digi ma kumbi. Fredo mon patibe. Papi Sakamoto, Guy Montana, c'est un bon moment. C'est un bon moment. Oui, Goda. Oh, Willy Tembela. Oh, Colonna Marquez. C'est un bon moment. Je traîne en Zaka. La Edo, Watson Zaye. La vérité. Y'a Gisèle Koutou. N'a pas sala ni ni qui le mou bouillon. Oh, Chaki Watunda. Zuluna Bandal, Moyoka. Mokolo mosusu zongi na minina kangi na foto ya mwasi e na tunio mbapa e. Olobi ezali ya kusine na yo e purtana yebi e. Ozala kana bande kwa basi de. Wala kiso zani na kwa double ke. Amiral Tamba. Mokolo mosusu na kena sandu na yo kiposa na yo e. Bina le kanabiroe na kutio li susu kaka na sekwete. Yaja matuna, au-delà de la fortune. Mokolo mosusu tonali na butuna yo kifune lelie. Na yo kimangongo ya mwasie. Papi Misaka, natunio papae. Oko singa li susu kaka direkte. Kapo Sambila. Oibara susu wa sangwa zobozi. Vraiment. Oh,
Anton. Bolingwe kotelanga vers l'intérieur. Et comme yo tungi sapati lomboto katika mba Saint Valoye. Balobi yo kotelanga yipum. Bona kume kutu kolukan akatwa kihota mae. Bomo inanga izota mbola na makina mayo e. Makara paska wale na nukasa e. Yeah.
Hey!
Minema, minema, minema.